Mai maruiruru rwa kithino ni mumarehete ki haitura inerere. Tutha wa shia naisho igire ukua igetufera. Shia naire ikuete. Nishia miaka ikumina ere na ikumina etato. Aratao ere makihonoka na niometa nite dutha wa thiritiao guthererio ni mai. Kulingana na vile ulipotea kwa sasa hakuna maji juu ya kujanyesha. Na hapa ndani kuna maji mingi. Yani kuna kishimo. Ni deep sana. Kwa hivyo sasa hao watoto waliingia sehemu yenye ni deep sana. Munini wa shifu wa itura lile Jane Mukami. Akiwa moti nosho urahane kile madhaa mamera ho. Udhatu ili tutoto kuma kanitha na kuena na magatufere. Lakini walikuwa kanisani na wakatoa sandaka. Sasa bandaye si ndio wakatoka. Bandaye sandaka walitoka tu wakaelekea shughuli zao. Hatukuelewa ni wapi walikuwa naenda. Na hakuna aliyejua maana walidanganywa naenda kununua tamu walipoulizwa. Ni wapi mnaenda na kanisa ijaisha. Kenda tukakutana walishatoka kuanza kuogelea. Wakatuambia tuingie tukakata. Wakatulikata. Tukaenda tukaketi kwa njia tukaanza kuongea story. Kwa mefreya, wakati tuliona, hakuna mtu tukadhani alijificha, na si atuku shugulika, tukaona mkono, hafu sasa tukakimbia, tukatunalea, tukenda, tukaita, asaindizi, wakakuja, wakatua, kateli peke. Kairitu kamwe karatoli rio ni mai, na koka ukage karagari ya kuhono kia muratae, na eri maratoli rio ni mai na kukua. Sasa huko mtoni nikiulizia naambiwa asa huyu wa shule ingine ndiye alitangulia kuingia. Alipoingia lakini walikuwa wamevua nguo wote. Huyo mmoja akatangulia kuingia. Walipoona anazama Penina akajifanya yeye ndiye anajua kuogelea akaingia kumtona ndio. Na yeye akazama. Hao wengine wakaulizana tufanye nini? Wakakimbia kuitana. Kutoka hapo sio walisugulika kutuyu mwingine, huyu mtoto mwingine. Alikuwa kwa maji ndani sana, ni mtu mrefu sana aliingia kwa hiyo maji. Ilikuwa maji ndipo kabisa. Watu wawili, wakatuyu mwingine. Wakituyu mwingine, ndio tulikaa katu, gari ya polisi kakuya. Meri ashia naishio ito aletu moshareine ya thivitari ya Marimanti level 4.